tatu, kwa nini mnaongeza ushuru zaidi? Hamuoni kwamba itakuwa hata vigumu zaidi kupata zile fedha ambazo mnatarajia? Unajua kuongeza ushuru ni njia moja ambayo inakisiwa kuenda ikaongeza ile pesa serikali inakusanya kama ushuru. Kwa sababu kupunguza sio ati ni lazima itaongezeka, ama kuweka ushuru pale si lazima itaongezeka. Kwa sababu serikali ni makisio na makadirio kwamba huenda pengine ikaokota pesa nyingi kuliko vile ilikuwa imeokota kwa wakati uliopita. Niseme kwamba kwa mwisho wa mwaka huu tunatarajia kwamba ule ushuru ama ile pesa serikali ingekusanya yote inakadiriwa kuwa itapungua kwa kiwango cha bilioni 300. Na hiyo ni kumaanisha kwamba tulianza na budget deficit, ama tulikuwa na kiwango cha pesa ambazo kikuwa kinaonekana kiko wapi katika ile bajeti. Na hii sio bajeti ya Kenya tu inafanya hivyo, sio serikali ya Kenya inafanya hivyo. Na nataka kugusia kwamba serikali iliyokuweko ilikuwa na mambo kama haya na zile zingine. Hiyo ni mtindo, hiyo ni tuseme ni desturi ya kupanga bajeti. Kwa sababu kuna mambo mengine huenda yakatokea hapa ikahitaji tufanye ile inaitwa supplementary budget. Kwa sababu kukiwa na ongezeko ya pesa, lazima uende uidhinishe hiyo pesa, iidhinishwe na bunge ndivyo iweze kuingia pale. Kwa hivyo haya makadirio si makosa, sio serikali inafanya makosa, right. Na tuwezi kusema tutakuwa na budget ambayo inalingana na ile pesa wewe unapata. Haiwezi kuwa namna hiyo, kwa sababu lazima kuwe na flexibility. Tunaongea juu ya ekonomia kubwa na sio familia. Okay. La mwisho, la mimi ni next to, kwa hiyo niongezee kidogo. Katika wakati uliopita tunatakana tuangalie kwamba kuna mambo yameendelea kuibuka ambayo yanaonyesha kwamba serikali hii inafanya kazi vizuri. Naweza kuelezea hao kwa kinagubaga kwamba budget deficit ya serikali ile iliyokuwa kabla ya hii ilikuwa 7%. Na 7% of maybe ya GDP ni pesa nyingi, na hiyo ilisustainiwa kwa muda mrefu, ndio iliongeza hii deni ikawa kubwa zaidi. Na hapo sasa ndivyo tuko na shinda kubwa ya kumanage debt, kwa sababu 1.08 trillion ni ile interest ya debt, ile deni tulio nao. Sio ati ni deni tulio nao kiasi, hiyo ni interest tunalipa kwa ile deni. Na hii serikali haiwezi kusema sasa hatuwezi kulipa ile, tuanze sasa upya. Huwezi kuanza upya kwa sababu umeinherit. Hii ni nyumba yako.